My name is Reverend Laura Waweke, former Mungiki leader. Not leader, but also the founder. Mungiki was founded by me when I was only 17 years old. It is a privilege that God gives humanity. It is not that many things we plan or they are planned to be there. Everything that works around because God has a purpose for it. There is nothing that you see on earth that God does not know or does not understand why it is there. Praise be the name of God. I remember one day I met one bishop. He comes from Thika, and he confessed to me that they prayed for my death for 6 months, and they even built a casket and put my photograph inside there and buried it, that I may die, because I was a nuisance in the society. He was like very sorry because he didn't know who I was until I met him. Sometimes we will kill somebody not knowing this person might be of importance to you. Praise be the name of God. As a Christian, you're not supposed to kill, you're supposed to pray and kill that which is inside that person, but not the person. Because why I was Mungiki, you don't know. Because I became Mungiki when I was only 17 years old. Then I was in school. So it is not that I had any knowledge of understanding any ministry, any ideology, any theology, anything. I didn't have the knowledge of anything. But something came into me, and this thing acted and provoked me and produced the person you used to hate very much. And again, this person, some people used to love very much, because as much as people hated me, there are so many other people who loved me. Because in different locations, I've been able to stand in the gap for this nation. As young as I was able to stand in the gap for the nation, and the nation was saved. Praise be the name of God. I remember, I don't like mostly speaking about it, but I need to speak it today here. Because people kept mentioning and asking, why Laura Waweke mentioned in the ICC, or is always mentioned in things like the tribal clashes, mentioned in criminal activities. Haikuwa mapenzi yangu hata kidogo kukua katika hali kama hiyo. Sikuzaliwa mama yangu akipanga kwamba siku moja nitakuwa. Hakuna kitu ambacho naweza kukifananisha kusema nilipitia kwa mikono ambayo ya waganga, kama vile siku hizi tunapeleka watoto wetu katika wakabarikiwa na wazee huko nyumbani, kisha wanamwagiliwa ng'ombe, wanachinjwa mbuzi, wanamwagiliwa madamu, then wanaambiwa wewe utaishi ukikunywa, utaishi ukifanya nini. I was not that. I have never been that. The book of Ezekiel 16, alafu tutasoma kitabu ya Jeremiah 7. Ezekiel 16 inasema, the word of the Lord came to me, Son of man, confront Jerusalem with her detestable practices and say, this is what the sovereign Lord says to Jerusalem. Your ancestry and birth were in the land of Canaanites. Your father was an Amorite, and your mother was a Hittite. Hallelujah. Where you are born in the land of Canaan. That drives me back kujiuliza, who is Ndura Waruenge? Ndura Waruenge is a great grandchild of General Waruenge, the man who was one of the 7 Mau Mau generals, the people who fought for the freedom of this country. Wakiwa na Kemathi na Mathenge na Itotia, walikuwa 7 Mau Mau generals ambao walianzisha Mau Mau. Na walipoanzisha Mau Mau walianzisha kiapo cha Mau Mau na wakakunywa Muma. Muma ilianzishwa na my great grandfather is the founder of Mau Mau, alafu is the one who started the oath which is associated with Mau Mau. And then they fought for the freedom of this country. After going to Burma, wakakuja wakajua mzungu anakufanga, kwa sababu sisi wengine tulikuwa tunajua, wale wengine walikuwa huko walikuwa sema mosongo notake notangai,
Bwana Yesu asifiwe sana. Sivyo kama walikuwa nasema muzongo no tangai. Kwa hivyo walikuwa hawaamini mzungu anaweza kufa, lakini walipoenda Bama wakaona mzungu anapigwa risasi anakufa, wakajua kwa hivyo mtu anaweza kufa huyu. Wakakuja wakatengeneza vita na wakaanzisha. That is how Mau Mau was formed. So it is that act ya kupeleka Waafrika huko wakajua the secret. Bwana Yesu asifiwe sana. So back to my history. How was it formed? It was formed, the Mau Mau started by General Waruinge, akina Kemathi, akina Mathenge, akina Itotia na wengine walikuwa 7. And they were all first cousins. That is where I want you to look at. They were all first cousins. Now coming back to Mungiki, I am the one who founded Mungiki while we were in Nakuru, in a place called Molo, and also in a place called Nyahururu. That is where we started. And the people we started with is Mainajenga, Njoroge, Waithaka, and Kamau, and we were all 7, and we were all first cousins. Hallelujah. All of us, we are first cousins. Mainajenga, his mother, is sister to my father. Njoroge, his father, is brother to my father. All of them were first cousins. The 7 of us. The same thing, wale ambao pia walianzisha Mau Mau wote walikuwa watoto wa first cousins. Alianzisha kiapo ni my great grandfather. Nilianzisha kiapo cha Mungiki ni mimi. I coined it na ikaichora. Na sikuwa nasoma, sikuwa nimeelezwa. I was not there to know how it is. But ile kitu nilitengeneza ni ile kitu my grandfather alikuwa ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what I want you to understand. Tuelewe tu ndio tujue what could be the issue and what could be the reason you are still a Christian who is preaching a mighty God, but the mighty God in you is not seen. Hallelujah. Why could such a thing like Mungiki, which was not run by a professional, which was not run by a person ambaye mnaweza kuogopa, mnaweza kutisha kwa sababu amesoma, baba yake ako na jina, ni kwa nini kitu kama hiyo kilikuja na kikakuwa na mizizi na kikakuwa na nguvu na hata mkakiogopa kama Wakristo? Because wakikuja sasa hapa, usimusikie watu wa Mungiki wako hapa 3 tu peke yake, na tuko karibu watu 50 hapa. 3 tu kaonekana kamoja na manywele, kengine kaonekana kamepita hapa. Hakuna mtu atakaa hapa. Kila mtu atajipatia shughuli yaende. Bwana Yesu asifiwe sana. What could be that? That drives me to the book of Judges 6 verse 1. That the children of Israel did that which was wrong in the sight of God. Hallelujah. Na akainua watu wa Midiani for 7 years to torment the children of Israel, because the children of Israel did that which was wrong in the eyes of the Lord. That is what we call the secret army of God. Could it be Mungiki was a secret army of the Lord? Could it be? Because I remember this land where we are sitting, we are here, where we belong to another pastor. Is that true? This land, the one that has constructed a church up there, it belongs somehow around here. It belongs, and we had a big tussle with him, and we fought a big fight. Why was it that God allowed people like Mungikis to come and torment the church? Why did God allow people like Mungiki to be? In fact, even today I can enter into a hotel and the minister is there. Na minister unaona anaoga mikono haraka anatoroka. Today there are places I can go still. Unakuta nikiingia tu naona vichwa vyote vimeinuka hivi, na nikikuangalia by mistake, nikipitisha macho yangu tukutane hivi, unaona huyo mzee anakuja tu ananiambia, mkubwa, nimeona tu nikuja nikusalimie na kabili nitalipa. Lakini ukiangalia si kabili analipa, aliona ni kama nimekasirika. Sasa anajitetea. Nimekasirisha. Kuna mahali naweza ingia hata hapa nyinyi hapa. Kuna wako hapa tu wananiangalia tu hivi, wanasema huyu hajaokoka. Huyu hajaokoka.
Kuna wamama hapa wanatetemeka, wanasema si huyu ndio alikuwa anasaka msaizi wa mama. Kuna mama wako hapa wanashangaa. Kuna watu wako hapa, wako nje. Kuna mtu hapa mwingine wako pale nje, wanapigiana tusimu. Ukisikia mkuja mtu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Why could God put that spirit of scare? Because of something that was so small. Because Mungiki was not that big the way you thought. Because the Jesus you are talking about is bigger than anything on earth. The Jesus you are talking is superpower. The Jesus you are talking is the Spirit of God. The Jesus you are talking is everything. So why do you have everything but you are running away from something that does not exist? What was the fear for? What did it happen that you had it? That even today ukisikia mention of Mungiki, mpaka wengine wamekuja kuhakikisha tu, wanataka kuhakikisha tu. Nilimuona hana mkia. Kuna wengine wanakujaga, unakuta mtu amekuzunguka tu polepole, amekuzunguka hivi, unafikiria ni kitu anatafuta chini, lakini anaangalia pale mkia ilikatwa. Because they don't believe that I'm a human being. Kuna hata mtu mwingine alisema nataka nikuwekelee tu mkono nitapu anointing yako, lakini si anointing. Alikuwa nataka kuona mahali horns zilikatwa, kama kuna kashimu hapo ndani. Because they never believed I'm a human being. But why? I'm just a young boy at 17 years. And I was tormenting even the President Moi aliniita kwa ofisi yake when I was 19 years old. And that is the time, the first time I got my first million at 19 years. And I've been to jail 52 times. I have been shot at 12 times. And I've been poisoned 9 times. I've been sentenced to hang twice. But all of them, the death refused and said, no, we don't need this man with us. This is not a right man for us. This man is carrying something that we cannot be able to handle. That is you now, you are carrying. They have tried to finish you, wamejaribu kukuangamiza, but you are still standing despite the challenges of life. Bado unasimama, unatembea. They have tried to challenge you, to bring you down. That is the secret that we don't know. That despite the challenges we face, the problems we are facing, the powers that are working against us, we are still growing. When the judge said that I am not supposed to live in this world and declare that I should be hanged by kunyongwa, judge alifunja kalamu yake, alikuwa amevaa nguo ya red na akatoka akaenda. Then the machines were prepared for me to go and hang. Then when they put on that machine, mabati imewekwa, unakanyanga hapa na hapa, au hiyo mabati itafunguka tu kama umewekwa hivyo kanda. The mabati refuse, ilikataa kufunguka, and when the mabati refuses kufunguka, it means you are set free. Kifungo yako imeisha. You have to go home. Bwana Yesu asifiwe sana. Then remember they had shot me. I remember one day I had 3 bullets kwa mwili yangu zimepita. And sikuwa tina hepa, sikuwa tina ujanja ya kujificha. Somebody, kuna kitu kilikuwa kinaniondosha tu, kinanisukuma. Sijui ni nini. Kwa sababu nilijikuta nakuta niko na damu kwa mgongo. Naenda kuguza, naambia uko na damu. Hata mimi sijui, nasikia tu kijoto kingine kinatembea kwa mgongo. Lakini kwa sababu nilikuwa na hepa hivi, nafikiria labda ni miiba imenigwara. Kwenda kuangalia nakuta ni risasi imepata, ingine imepata hapa, ingine imekata hapa. But I'm still alive. Sometimes I remember one day they took me to Nyati House. And you know what Nyati House meant for those who know it. Wangapi wanajua Nyati House? Nyati House is where men were taken. Na walikuwa wanafinywa vizuri, kufinywa. Wacha nasemanga yule jamaa alikuwa anasema nitakufinya. Huko unafinywa mpaka unaambiana story zote. But still they never hurt me. Kuna watu walienda huko, they cannot reproduce. Sometimes in church I tell people that I have more than 10 children from different women. Wanashangaa why I was doing this, but kule nilipelekwa nikafinywa. Nilipotoka nilitaka practice kuona kama nilifinywa na nikafinyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. But all these things they happened na Mungu aliniokoa.
You rose against me, the government rose against me. Na wakati nilitoka Mungiki walichoma vitu zangu zote, walinipiga wakanikaribu. Kuna siku walinipiga pale OTC, wakati mulisikia kuna kichwa ilikatwa ikawekwa hapo OTC. That was one of my bodyguards, kichwa yake ilikatwa. Maina Jenga alitoa order akasema tuuliwe sisi zote ambao tumedefect, kwa sababu Mungiki haitokangwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukitoka unanyongwa. I was the leader, he was my deputy, but alisema ni nyongo kwa sababu assume power. But again hawakuniweza, nilichomoka nikatorokea Tanzania, nikaenda kujificha huko, because the government was pursuing me, the Mungiki was pursuing me, and na nyinyi kanisa mlikuwa mnasema hiyo ni shaitani. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the mighty hand of God, that when it's dealing with you, it isolates you from mankind, it isolates you from the society, it makes you a different person. Why? Because in the book of Jeremiah 1 verse 4 says, before you were born I had known you, so therefore I set you aside and apart from others, meaning you are not an ordinary person. Tell your neighbor, I'm not an ordinary person. When you are not an ordinary person, nobody will understand you. Whatever you will be doing is madness, because they don't know it. They will call you a demon because they don't know it. They call you a devil because they don't know it. Only but they want to put the name devil because it is easier said than doing a research to understanding this man. Because God says, before you were born, I knew you. So you existed before you were born. And when you existed before you were born, the roles for your existence were given to you. Therefore, whatever you are doing it not knowing that you have been set aside. You are set aside from other people. In Jeremiah 1 verse 4, most Christian of us say, this belongs to me. Apana. It belongs to a very few people. Usidanganye watu ati this is ni mimi. Jiangalie kwanza kama you fit there. Because when you have been set aside, unakuwa rejected. When God sets you aside, you are rejected. When God sets you aside, they beat you, they destroy you, they want to kill you because they think you are an alien. Then he says, he set you aside, then he consecrated you, akakutenga, and consecrated you. Meaning whatever that is in you, whatever you speak, whatever you see things differently, you walk differently, you live differently, you stand differently. Meaning you are not an ordinary person. Tell your neighbor, I'm not ordinary. That is why they have been fighting me, they have not been able. Because they don't, hauna nyama ya kushikwa. Hauna nyama ya kushikwa because you are not ordinary. Wanajua zile nyama za kawaida, that's why they can be able to beat them. Wanaweza kukumaliza. But because you don't have an ordinary flesh, that is why they cannot be able to defeat you. They cannot be able. They cannot be able. When I was in prison one day, when I was being taken to committee from the court, high court to the prison, the road was cleared. They used to clear the road from committee, from prison, high court to committee. 10 minutes from high court to committee, 10 minutes. With a convoy, Land Rovers, special cars, and not ordinary askari wa jela. They had to bring in GSU commandos to guard this one man. And at the prison, they will change the entire prison and put commandos there in the uniform ya prison warders. Then you'll be seeing people wanatembea kwa mabati, unafikiria ni askari wa jela, but they are commandos guarding one person. Why would they be doing that? Because you are not ordinary. Praise be the name of God. Because they are not you are not ordinary. When they said, when Christopher Munungaru came and said, shoot Waruenge on site, he gave a return 40 million over my head. Shoot, that's his first ministerial statement. Go Google it. Ya Christopher Munungaru when alifanyika minister of internal security, he said shoot Waruenge on site. So wewe mwenyewe hata kama uko na bunduki bandia, piga risasi kujia 40 million. Because they knew the enemy number one for this country was Waruenge. I ran away from the country then, nikaenda mpaka Tanzania, but I blackmailed him. Na nikatengeneza tumarisiti twingi, nilikuwa hapa Kiadutu then, akitagasa. Tukatengeneza turisiti twingi,
inaitwa 5 bob, Christopher Murugaro 5 bob, Christopher Murugaro 5 bob. Tukaita media tukasema, sasa huyu mtu anataka kutuua kwa sababu tulimpusha kuwe minister, amekuwa minister, anataka kutuacha. Angalia malisiti yake. So he started defending himself na mimi nikatoroka Kenya. When I went to Tanzania. Surprisingly, when I was in Tanzania, the person I met was the former president, anaitwa Kikwete, when he was the Minister for Foreign Affairs, through Rose Nyerere. And I was in a hotel, in my hideout, where kama nimekaa hivi nikaona inaitwa Royal Palm, kwa wale wameenda Dar es Salaam. I was in Royal Palm. Then Rose Nyerere was seated on the other side and she could see me. Anaona huyu mtu kwa sababu, and she was a lover of reading newspapers za Kenya sana. Akaona si mtu ni ile sura niliona kwa gazeti ya Nation. Akaniangalia na kaona ananiangalia, nikaona this must be a Kenyan. So nikajaribu kutoka polepole, nikajisifishibu simu. Hello, sikusikii. Hello, nikutoka, sinajua venye we pretend. Hapa kuna network mzuri. Then nikienda akanifuata mbio. Akaniambia, ndugu, naona kama nakufahamu. Nikamwambia it's okay. Nikajifanya Mkongo. Unasema unanifahamu. Mimi watoto batoka Kongo. Akaniambia pana, you are in Kenyan Daily Nation headline. Wow. Nikasikia kushiringi kuisha. Nikamwambia not me. Sasa Ukongo ukaisha, Ukenya ikaanza kuongea Kiswahili yake. Nikamwambia si mimi. Akaniambia yes, Kiswahili chako cha Mkenya. I admire you, I'm following you because I admire you. Nakupenda, una sera za kama za baba yangu. Kumbe Mungu anatengenezanga njia mahali hakuna njia. Kwa sababu mimi nilikuwa sina mahali pa kuenda na sikuwa na pesa. Kumbe ametayarisha huyu mama ndiye atakaye nipatia ulinzi. Alinipeleka kwa kwa nyumba ya baba yake pale Minazimi. That is when I went to Tanzania. With Tanzania nilitoka Tanzania nikaenda Mozambique, nikatoka Mozambique nikaenda Durban, kutoka Durban nilienda Windhoek, kutoka Windhoek nilienda Congo Brazzaville, kutoka Congo Brazzaville nikaenda kwa Joseph Kavira. Joseph Kavira was my friend when he was here in Kenya. Then when nigera nimtafuta akaniambia, what I can only do to you ni kukusaidia, you go train, you go fight, get the country. Praise be the name of God. If you look at Joseph and look at me, we look alike. And the people are calling me the brother of the other mother in Kenya. So he gave me that protection. And in all these countries, I didn't have a passport. I survived all through. And I met who is who. And since I was born, since I started moving around the country, I've been able to meet 37 presidents. When you had Kenyans who were taken to Gaddafi, wale walikuja akachukuliwa pale airport na private jet, it's me they had come for, and tulienda tukiwa wazee 16 because Gaddafi wanted me plus the king wa Saudi Arabia when I was a Muslim. Did you know I was a Muslim? Google, you find me. I was Ibrahim Ndura wa Ruinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Now when I became a Muslim, what they wanted from me is they wanted to convert me to be an Al-Shabaab, to fight for God. And the past after I got ule kubwa Muhammad kubwa ule aliuliwa kule Mombasa is the one who recruited me. Then the next person I met is who? Osama bin Laden. He used to live in Lamu, and he was my friend. Osama, yes, he used to live in Lamu, and he was my friend. You know, I want to scare you until hata ukitaka kumalizike sasa. Ndio tuanze kazi out of that. Nimalize hiyo fear, ndio nianze tuanze kazi, nikuambie what is the mission that I have for God. Praise be the name of God. When I met Osama, I met Gaddafi. Before they killed him, I had met him three months earlier. Then we had met with the Prince of Saudi Arabia because they wanted to use me to build mosques 5 kilometers apart in the whole country. 5 kilometers apart, the whole country. That is where my topic is now. That is why I came here, because they wanted me to build 5 kilometers apart, and the money was set aside for that. The first purchase was to get it from Libya, $500 million.
to do the job, to make sure the entire Central, the entire Kenya is put under Muslim authority. That is the agenda. And it was the Abuja Declaration that was declared that Africa must be converted to become a Muslim state. And Kenya was targeted with Nigeria. They have achieved in Nigeria. Praise be the name of God. They have achieved it. They have made it. Everybody there, it must be a Muslim for you to become somebody. It is an agenda. What is your agenda? My question is that, what is your agenda? They have an agenda. They are achieving it. They wanted to use me until the leaders were killed, but they have used other avenues. Look at all shops around here. Petrol stations, everything, it belongs to them. What is your agenda? As a Christian, what is your agenda? We in Mungiki, we were recruiting. We had an agenda to recruit as many people as possible, to take over your businesses, to torment you and take money from you and force you to do things that you didn't want to do. That was our agenda. What is your agenda of a Christian? More especially, ule wa kwenda biguni, wacha wao wengine tunasemanga hawaendi biguni. Because Catholic has an agenda. Catholic anajenga, akikuja anaweka shule, anaweka hospitali na anaweka kanisa. Na anaingia kwa nyumbani, anaweka moto ile inaitagwa mwaki. They have an agenda. What is your agenda? Nyinyi hapa mkitoka hapa, mtatoka hapa mkipigana vita. Origi aliwacha mamilioni ya pesa wakachia Orengo. Sasa jaribu ununue gari mpya. Origi alikuachia pesa, vita itaanza. What is the agenda of a Christian? Nyinyi ambao mmeokoka, apart from fighting the devil that you don't know, because you are fighting a devil you don't understand, because you guys, I know you are not totally Christians. Because when I was in Mungiki, some of you used, I'm not referring to you, but I'm saying some of you, pastors and bishops, mlikuwa mnaniletea pesa. Hiyo sadaka imeokotwa, mnaniletea niende nikapige kanisa ya Orengo, ama nikapige kanisa ya huyu mzee alikuwa hapa, sijui ni chapa gani hapa. Sisi tulimwagaisha kwa sababu ya mapasta wengine hawakumtaka hapa. Na hiyo pesa si ni sadaka, kwani pasta anatoa hii pesa? Si ni sadaka? Yes. Sasa mnahangaisha wananchi wa shirika, mnahangaisha na miujiza feki na nini feki. Alafu wanatoa pesa, unamtishia, naona masaduku 5 ikiteremka kwenu, kwa sababu unajua familia iko na watoto 5, iko na mama na wako watoto 3. Sasa unamwambia masaduku 5 imeteremka. Sasa ukisikia masaduku na uko na watoto 3 na uko na mama, waambie ni masaduku 5. Si unaona mama, wewe, watoto tumeenda. Nikikuitisha 200 utakosa kutoa? Utatoa, ndio ujiokoe usikufe. Hiyo sadaka ndio tulikuwa tunaletewa. Tuna stop. Kama kuna kitu ulikuwa unataka church kama hii, tunakuja tunaipiga, tunakuzuia usijenge hapa. By who? By a pastor, by a bishop, by a reverend. What is your agenda? Ask your neighbor, what is your agenda? The agenda for us to win this battle, for us to conquer the way Mungiki conquered, for us to conquer the way Muslims have conquered, for us to conquer the way Catholics have conquered. What is, do we have an agenda in the first place? Ama ni kujenga kanisa tu, unaweka pale, unaweka Miracle Maximum Center or whatever you call it, na iweka kijina ya kitisho, lakini you look at the church, it does not belong to the name. Hakuna watu ambao wamejenga makanisa fake kama Wakristo ambao wanaenda mbinguni. Where did we lose the faith? Because we are talking of the Most High God. We are talking of Jesus, who is a conqueror. We are talking many things, the power of things. Why? Where is this faith? When mtu anaenda hapa Thika hapa, anakomboa nyumba, analipa floor mzima, analitishwa 300,000, anaifanish vizuri, anaenda Dubai, ananunua viti, ananunua maspika, ananunua maskrini, ananunua kila kitu, anakuja anatengeneza bar and restaurant. Anaenda banki, anachukua 40 million to do that. Na hakuna nyanya yake ama barada yake anakunywanga pombe, na hakuna mtu amemwambia ati tutakuwa tukikuja kwako. Anaenda banki, anakopa pesa against something else, anajenga. Where is that faith in Christianity that you must bother these people to build a church like this one? Why can't you have the faith of the God you are telling us? Go to the bank, borrow money, do a sanctuary for God where everybody can come and say, thank you, Lord.
Praise be the name of God. When I was a Muslim, I saw TSS in Mombasa alienda akaborrow from the bank 150 million bob to build a mosque. 150 million bob. Ambia bishop hapa asiende achukue 20 million. Atakuuliza yawa. Are you serious with my life? Because we are weak, though we talk of a great God. We are weak because we don't understand the principles of the kingdom of heaven. Because if we had understood the principles of the kingdom of heaven is to understand that everything that is on earth is for us, and we are supposed to make this world a better place for everybody of us to live, so that we can talk of the kingdom of heaven. He says, Father who art in heaven, thy kingdom come. We need to make our kingdom the best place, the nice place where we can be living, where we can be staying, so that we can talk of a great God. Look at the Catholic, they have the best architectural plans for their churches. Ukisikia harambee ile tunasemanga kesho on Sunday, elder so and so in church anakaharambee kwa kanisa ya Catholic ama PCA, you will hear in 30 minutes they have been able to raise 6 million. Since you came here, have you ever raised $1 million? It's a struggle after struggle after struggle because we don't have an agenda. The agenda we have is backstabbing. Now they will move around here, waanze kuzunguka hii kanisa wakisema kanisa ni baya, na watu watasema ni a devil worshiper, waseme wao uliiba pesa, waseme wao ulifanya hivi kwa sababu umejenga kanisa mzuri kuliko. Instead of trying to do something better kuliko wale wengine. That is why you find a Christian is more fake than Christianity. If somebody came here with a gun, there's this story we used to be told. Siku moja walikuwa kwa kesha wanaomba, wanavioma, wanafanya kila kitu. Alafu kukaingia mtu mmoja hapa na bunduki na mwingine pale na bunduki. Alafu walikuwa na debe ya damu, walipitia Githinjiro pale wakabeba debe ya damu. Wakakuja wakasimama pale kisha wakasema piga marisasi mbili. Wakasema yule ambaye anajua ni Mkristo apite hapa. Kwa sababu hawakuwa wameona mtu amekufa, wakasema pepo irushwe, pepo toke, tunafuja tunakemea. Alafu yule jamaa ako pale akafurutwa, akarushwa na nje, ile debe ikatobolewa, ikamwaga damu na ndani. Kila mtu akasema bwana, najua hapa tulikuwa tumekuja tu kutembea. Sisi hata mimi sikuangi mshirika hapa. Najua hata hata hiyo Yesu mnasema simjui. Because you cannot fight or stand for your right. For you cannot stand for the position. And that leads you to what has led you not to know yourself. What leads you not to understand yourself, it is in this book of Ezekiel 16. Let me read it for you a bit. Nataka kuguzaguza then kidogo. On the day you are born, you are called, verse number 4. On the day you are born, your cord was not cut, nor were you washed with water to make you clean, nor were you rubbed with salt or wrapped with a cloth. No one looked on you with a pity or a hand compassion enough to do any of these things for you. Rather, you were thrown out into the open field, for on the day you were born, you were despised. What could it be? I told you from the beginning how I started Mungiki, and I discovered that is not an ordinary thing. That is an altar that was raised by my grandfather that continued to operate in me. Because the things he did when he was in Mau Mau are the same things that I did when I was in Mungiki. Meaning there is an altar that continued to speak in my life all through. Whatever I did like him, because the altar he raised continued to speak in me. Sisi wetu wengi hapa, there are altars that has continued to speak in your lives, and you don't know why. You reach a level unakuwa split ama unakuwa limited. There's some days we used to crack a joke. Wakorino wanafikanga 12, wakifika 10, wakiingia wa 13, hiyo inapasuka, wanaenda kuanzisha wengine. Why? Because there are altars. Kuna madhabahu ambayo inaongea katika maisha yako. Madhabahu haya inaongea katika maisha yako. Uliokoka. Kuokoka ni kitu kimoja na kuvunja madhabahu is another thing.
Kuokoka ni kupata njia ya kutafuta Mungu, ya kujitambua. That is why Jesus said that pray and you will be answered. And if you are not answered, do what? Seek and you will find. And if you don't find, knock and you do what? The door will open. How do you do that? How does that tell you that we are under? Jesus was telling people that you are under suppression, something. Kuna kitu kimekushika katika maisha yako. Kuna madhabahu imekushika katika maisha yako. Licha ya kuwa tunatembea na wewe, licha ya kuwa umeokoka, licha ya kuwa wewe ni nani, kuna madhabahu yanakuzuia. Kuna nguvu fulani ambayo inazungumza katika maisha yako. Kwa hivyo Yesu akamwambia omba. Na alipoomba akakosa kusikilizwa, namwambia ukikosa kusikilizwa seek. Kusik ni kufanya nini? Ni kuacha kuomba, kwa sababu sisi tumezoea sana maombi marefu katoroni heaven gate tunana mali and nothing is happening. Unakuta mtu amezeeka akiomba, amekuwa poor akiomba. You become so poor that you don't have anything, na watu wanakujua wewe ni muombezi. Kila siku asubuhi saa 9 kila umekuwa kama Muislamu. When you find you've prayed na hakuna kitu kimefanyikana, then move to the next level. Seek. How do you do seeking? It is investigating, asking yourself question, what could be the problem that God is not answering my prayer? What could it be? Ni nini kinaweza kuwa katikati yangu na mimi na Mungu? Because God says that I will answer your prayer when you pray. If your prayers are not answered, kuna kitu kimekuzuia. Kama hauna, kuna kitu kimekuzuia. Kama kanisa yako haipandi, kuna kitu kimekuzuia. Kama familia yako haikui, kuna kitu kimekuzuia. Kama financial status zako haziendi, kuna kitu kimekuzuia. Hiyo ndio una seek to know what it is. If you seek to understand, utafute, wache maombi sasa. Enda ujisearch, ujiulize baba yako alikuwa nani? Shosho yako alikuwa nani? Guka yako alikuwa nani? Hapo ndio unaenda sasa manual, unarudi backward. Unajua the family tree, the blood tree, kila kitu ambacho kimefanyika, ama kuna sin, blood sin, ama kuna spiritual sin, ama kuna mambo ambayo yamewahi kutendwa na wazazi, ama mlikuwa watu wa kukunywa miratina, ama kwenu kulikuwa babu yako alikuwa mganga. Those are things that they speak in your life, whether you like it or not. Hata uokoke wapi, kama haijavunjwa madhabahu ya nyumbani, there is nothing you can do. I led Mungiki 4 million of them and they were following me, just follow me. Lakini when niliokoka, nilijaribu kutafuta watu 10 wa kunifuata, nikakosa. Mpaka nikaenda kwa Harrison, kwa sababu mpaka pesa ziliisha, kila kitu nilikuwa nayo iliisha, nilikuwa zero. Nikaingia kwa matatu, nikiingia hivi kwa matatu watu wote wanaruka nje. Mpaka nikionekana nikikuja hivi, matatu zote pale railways zinafungwa, wanasema hatuendi, kwa sababu wanajua ni disaster imeingia. Nilikuwa natembea mguu hapo Kenyatta, naenda usiku. Matatu za Ngong hapo ndio niingilia hapo, ama pale Dagoretti Corner, mguu kutoka town. Kwa sababu nikiingilia kwa line hakuna mtu atasimama kwa hiyo line. Ukitazama uone ni nani yako nyuma yako, unahepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? What was operating in me? What was giving me money? What was giving me power that I had? And when I got out, nikaingia kanisani, all the trappings of these things disappeared. My cars were burned. The houses were burned. I was a billionaire. Everything vanished. Why? Because everything I got under the altars of this grandfather. And now because I have ran away from the altar, now that I have betrayed the altar will not continue, because Mainajenga was there continuing servicing the altar of Mungiki. Everything went to Mainajenga. And I was left with nothing. That is what happens to you Christians. When you get saved, wakati unaokoka, you don't break. That is what happened in Judges 6 verse number 24. Hapo ukisoma Judges 6, when Gideon was told, Gideon for him he thought, Mungu amekasirika na Mungu hapendi Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapendi Waisraeli kabisa. Mpaka akauliza huyu malaika, huyu Mungu tunaambiangwa alifanya, alitenda, alienda wapi?
Lakini Gideon hakuwa amesoma verse 1 of Judges 6. Maana Judges 6 verse 1 inasema, nao wana wa Israeli wakatenda uovu mbele ya macho za Mungu, kisha Mungu akawaachilia kwa miaka 7 kwa maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe akakuja kujua baba yake ndiye alikuwa amejenga madhabahu. Yeye alikuwa anatengeneza 32,000 men to go and fight the Midians. But he didn't know the 32,000 were not needed. He was only because the angel told him, you are going to win this battle as a man. Why? Because the secret ni kujua ya kwamba after you seek you understand where this problem came from. Why is my church not growing? Is it because of my spiritual father? Is it because of my origination? Is it because of what happened in our family? Because there could be a blood that is speaking against you. There could be something that is speaking against you going through. There could be a limitation caused by the line you come from. And that is what I came to speak today here. That there is something that has stopped you. Kuna kitu ambacho kinakuzuia. Uneema uko nayo. Hapa unaona hapa. Mapepo ikikuja hapa muanze kukemea, mapepo itaenda. Viwete watatembea. Lakini tukitoka pale unaniambia, mtumishi wa Mungu, unajua nimekaukiwa. Unajua hapa kuna limitation. Kwa sababu kama unajua kufukuza mapepo, unafaa kujua kuitisha pesa. Kama unajua kuzungumza kiwete kinatembea, hivyo ndivyo nafaa kuzungumzia pesa. Ziko na mazikio, zinafaa kukuja. So if there is a miss, bado wewe ni maskini, bado hauna chochote, bado hauna kitu katika kanisani, and you claim you are operating under the anointing ya Yesu, kuna kitu. Enda, go seek yourself. And after umejitafuta, umejijua, and you understand umetoka kwa familia gani, umetoka kwa nani. Kama shosho yako alikuwa mganga na umeokoka, kwa pulpit unaoperate kama mganga. If you didn't know, because altar ile kama haijavunjwa ndio inazungumza. That is why Gideon aliambiwa, nenda uvunje altar ya baba yako ndio mkue free. So kama guka yako na biako guka niwe waugaga, guka ndiye alikuwa anafanya, guka ndiye alikuwa mganga, ndiye alikuwa anafanya mambo haya, ndiye alikuwa naenda hivi, bado wewe Orengo, Bishop Orengo, if you have not broken it, bado ina exist. Anko yako anaendanga ku service, maanti huko anaendanga ku service, hapa kwa pulpit una operating kama mganga, not like a pastor. Because ile anointing, ile pepo, ile spirit speaks in you. Ndio unakuta unachangamuka hapa, unachangamkia watu. Na ukienda sasa kupenya vizuri, vitu zako zinaanguka kwa sababu kuna limitation. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember one day Mishuki called me wakati niliokoka. Baadaye Mishuki aliniita na akaniambia, nataka kusaidia vijana wote wa Mungiki watoke kwa Mungiki. Akaniambia ni suggest what you can be able to do. Nikamwambia only business we can be able to do. Then akaniambia, akaongea na Mwangi wa Equity where they set aside 500 million shillings to help the Mungikis to buy cars, ndio waache Mungiki na waeke biashara. Now then niko na shamba South Africa. Now then wakati tulikuwa tuende to sign, it was on a Thursday, nikapigiwa simu South Africa na mayor wa Pretoria. Akanipigia simu akaniambia nikuje kwa sababu kule wanapatiana grant, mashamba kubwa ulime, the government gives you grant ulime, because with the blacks there they don't want to do job, so unapatiwa shamba kubwa ulime. Na apples zangu ziko karibu kuanza kuzaa, so nikaitwa niende nikasign hiyo kitu ya grant. Sasa wakati huo niliitwa na niliambiwa it must be between today and tomorrow. It was on a Wednesday. Nikakata tikiti jioni, nikateremuka. Kufika huko nikaambiwa hata mayor amepata another call, ameenda New York. Saa hiyo naye Mishuki nikiingia ndege na akaanza kunitafuta. Akaniambia kuja, alikuwa nataka niende. Nikatafutwa sikupatikana because already niko kwa ndege. Michuki akauliza the people walikuwa nao, yule mwingine walikuwa na yeye ako wapi? Michuki was in Harambee House. Mainajenga was at Tintin KICC hapo chini. Nataka unielewe vizuri hapa. Kuna hoteli inaitwa Tintin. Alikuwa anakunywa chai hapo. Hakuwa ameenda mkutano. Alikuwa ameenda kukunywa chai na haendangi hapo. Akatafutwa, akaulizwa uko wapi? Akasema niko hapa KICC. Akaambiwa panda Harambee House, third floor. Akaenda akasaini hiyo pesa.
Nataka unielewe vizuri. Akaenda akasaini na yote yeye ikawekwa kwa account. Wakaambiwa waende wafungue account, ikaenda. Mimi ndio nilitafuta hiyo pesa, lakini kuna kitu kiliniondosha kikanipeleka South Africa. Why? Because Maina Njenga nilipomwacha kwa Mungiki aliendelea kuservice altars za Mungiki. So whatever Bichuki was helping is based on the altars za Mungiki. So mimi singekubalishwa kuchukua hiki kitu. Lazima ningeondoshwa kisha Maina aletwe na hiyo altar imweke hapo. So the altars that you raise speaks in your life and they direct whatever direction you go. Kama kwenu kuna altar ya uchawi, whatever that is going to happen, whether you open a church, uchawi itakuwa kwa hiyo kanisa yako mwingi sana. Ndio unapatanga watu kanisani ni Wakristo, ni intercessors wachawi. Have you ever gone to a church unakuta intercessors wote ni wachawi? What they do is kulaani watu wale wengine, kufunga watu wale wengine. Because the altar that is speaking, when I was removed nikienda South Africa, kulani to South Africa, nikaambiwa anyway, nani ameenda, so we don't need you, just go back. Kurudi nikaambiwa ilisainiwa jana. Why? Because Maina continued to service the altars of Mungiki. Because na mimi nimeondokea. Nikaenda, then I was speaking to pastors and bishops wa huko Eastlands. Tukaita breakfast kama hii kwa sababu nilitaka kuwafungua kutoka kwa laana ambayo mimi ndio nilikatakata hiyo mashamba yote ile nitango Kiambunda Dora yote. Ukienda More mko kwote ni mimi nilikatakata na nikauza na nilikuwa napatiana certificate. Because tulichinja ng'ombe na tukachinja mbuzi, tuka raise altar, tukajenga madhabahu huko. Tulipojenga madhabahu, certificate yangu, karatasi ya cyber, hiyo ndio ilikuwa title. Na hiyo title tulipatia hawa watu wote mpaka mabishop na mapasta wakajenga makanisa. Na walipojenga makanisa walienda benki na hiyo karatasi wanapatiwa loan. Hiyo karatasi yangu walipoenda benki walipatiwa loans. Kule wamejenga huko hakuna title saa ndio zinaanza kutoka, lakini walipatiwa loans. Nataka nikueleze nguvu za madhabahu. Kanisa zote za Island kule wamejenga, walikuwa kanisa iko na watu 6 watu 7, kila kanisa ni nzuri imetengenezwa vizuri, watu 6 watu 7. Lakini opposite kana kabaka 10 by 10 kako na washirika zaidi ya 100 na magari huko zimepakiwa ni Range Rover, Prado na nini. Kwa hiyo kako na ushers, wao wasichana wanafanya huko kazi ni ushers, wako na ushers wazuri warembo kama 8, na kanisa ya Mungu hakuna hata asha hata moja. Nje ya kanisa ya Mungu hakuna hata baiskeli hata moja, lakini Prado zile ziko huko na Range Rover kwa kanyumba kadogo kama bati. Why? Nikauliza wachungaji, do you know why? Nikaambia there is no breakthrough mtapata kama wachungaji hapa until what I did is undone. Because you are sitting on a land ambayo mimi niliipata through the altars za Mungiki. So whatever you are doing, hata sacrifices zile mnatoa haziendi kule mnafaa ziende, zinaenda kwenye mwenye altar. That is why mnaendelea kuomba. Mimi nilikuwa naendelea kuendesha magari makubwa na naendelea kuwa na mashamba mingi. Why? Because whatever happens on the altar, no matter who comes to sacrifice, the sacrifice benefits the owner of the altar. If you are seated on that land, he Kiandutu does not belong to you, belongs to Mungiki. Whatever you do, there is nothing you are going to benefit from here. Because the altar ile tulitoa hapa, tuliinua madhabahu hapa, tukachinja mambuzi na mang'ombe, na in the process hiyo vita zilitokea hapa, damu za watu zilimwagika. So this is under the territory of the altars of Mungiki. Nothing, mkitoa sacrifice zote zitakubalika, lakini beneficiaries ni wenye altar. Ndio unaona Maina Njenga anaendelea kuendesha magari makubwa anakuja hapa na chopa. Mkisema ni demon. Nyinyi mna Mungu mkubwa, unakuja na baisikeli. Bwana Yesu asifiwe sana. When you are seated on the altar that you don't belong, the beneficiary, any sacrifice you are going to give, it is going to help the owner of the altar, not you. So wherever you go, the land you go. That is why Gideon was told to go and destroy the altar of the father for him to be free. Abraham was told to get out of the land of his father. Akaambiwa uende mpaka mahali nitaenda kukubarikia. Mahali alifika akaambiwa jenga madhabahu hapa ndio nikubariki. And where there is an altar, there is a promise of God. Ukiinua altar, there is a promise of God. Abraham, when he raised an altar, he was promised.
Isaac alipoinua altar, he was promised. Jacob alipoinua altar, he was promised. An altar brings a promise of God. Solomon akiwa Gibeoni alipoinua altar, alipoteremka, God gave him a promise. So when you destroy the altar here, that is when you start eating that belongs to here. Wakati mtavunja madhabahu ya hapa na muinue madhabahu, because ukivunja lazima ujenge madhabahu. You don't leave a vacuum because other things will come in. Mkivunja ile madhabahu ya hapa, ndio jina Kiandutu itabadilika. Because I don't see how you can be able to claim to succeed. Na ndio nilikuambia in the verse tulikuwa tunasoma hapa, tulisoma tukasikia, wewe umezaliwa Canaan. Baba yako ni Muhiti na mama yako ni Muamori na mama yako ni Muhiti. There is a statement there that you must deal with the altars of the Hittites. You must deal with the altars of the Amorites, and you must deal with the altars of the Canaanites, so that you can come out as you. And that is why the angel spoke to Gideon and told him, you shall win this battle as a man, and you are not going to die. Why? Because when he realized this is an angel of God, alimwambia kaa hapa, let me go. Akaenda akachinja mbuzi na akaleta mkate, akakuja akaweka hapo. Malaika akapokea huyo sadaka. Kutoka hapo akaanza kuona vitu vingine. Hapo ndio alipata the first promise, you will not die. You will win this battle as a man. Once you connect yourself with the mysteries of the kingdom, I want to tell you, salvation will not bring you money. Salvation, kuokoka, will not make you drive a car. Kuokoka will not make you have a nice home. But the act of destroying the altars that limits you or speaks in your life will make you change. Salvation is a way to understanding yourself. The moment you understand yourself, you connect yourself with the mysteries and the principles of the kingdom of heaven. Once you are right with the principles of the kingdom of heaven, everything will come to you. Was Abraham saved? Was Abraham a Christian? Was Moses a Christian? Was Isaac a Christian? Was Solomon a Christian? They were not Christian. Don't hide uko nyuma ya Christianity. Get out. Barabara zinajengwa na Waislamu. Barabara zinajengwa na Wachina. They don't know God. They don't know Jesus you're talking about. Wanakuja wanachinja manguruwe zao, wanasifunika, na nyinyi ndio mnachimba, mnawasaidia kuleta manguruwe, wanatoa sadaka zao kwa vitu zao, because they understand the mysteries of the kingdom that they serve. That is why they have everything. For you to get everything, come out of the cocoon of poverty. And that only is by you identifying, ujijue na ujue what altar speaks in your life. The day I knew that I cannot succeed until I break the Mungiki altar in my life, that is when I started succeeding. Ndio nilienda nikaambiwa na Harrison, akaniambia, now we have to trace you. Who are you? That's the first thing aliniuliza. Nimekuambia there is nothing is happening. Kila siku nakujanga. Me, I used to borrow money from Harrison. Namwambia ni wako kutile kidogo. Ananitolea 10,000 kwa mfuko. Mpaka akaniuliza kaa chini. Waruike venye tunakuogopa. Wewe ni mtu akuja kuniomba 10,000. Nikamwambia I don't know what happened to me. Everything doors zilifungika. I used just call a Muhindi. Nilikuwa napigiaga tu Muhindi. Maji, house of Maji nampigia. Yes mkubwa, mimi naitwa Ndura. Unamjua? Hapana, mimi panajua. Yule wa Mungiki. Unajua Mungiki? Mkubwa yangu unasema nini? Uko wapi mkubwa yangu? Mimi niko njaa. Mkubwa kuja kwa ofisi mara moja. Ukienda nakuta bahasha ya 1 million. Kumesho ni Mungiki ama kumesho Ndura. Why? Because there is an altar behind. There is an altar that is tormenting these people, that is demanding anything that you want. When I broke the oath of the altar, when I dissented from the altar shut the doors for me. Until I went to Harrison, ndio aliniambia your secret. Let's know who you are. Ndio tukaanza, wewe naitwa nani? Nikamwambia baba yako alikuwa anaitwa nani? Tukaenda kwa history, akaniambia that is the problem. You are not the Ndura I'm seeing. Wewe ni Buka, you are about 200 years old man.
I have to turn you to be your age now. Akaniinulia madhabahu, nikatoa sadaka, akaniinulia madhabahu. That is the first day I did a successful crusade Banana. Because aliniambia, where is the origination of your grandfather? Alikuwa na shamba yake wapi? Ni Banana, pale Carolis High School. Akaniambia hapo ndio tutaenda kuinua. Tulienda na yeye tukainua madhabahu hapo. Na kutoka siku hiyo my life changed. Amen. Things are just looking for me. Things are looking for me. I have 2 years since I started the church. Then Corona ikakuja ikatustop. Now the church is 6 months old, but we are bigger. Like we have been there for 20 years. I have a TV station. Next week I'm having a radio station. I'm having a furniture factory. A dressing here, kushona hizi manguo. I have a factory for that within 2 years. Because the altar, ile niliconnectiwa naye na Bishop Harrison Nganga, has started speaking in my life. Because when I was rich, it's not that I was not born rich, but I had connected myself to another altar. So this other altar was speaking through me. But now because I've connected myself to another altar, now a channel is created. When you raise an altar, a channel is created for your blessings.